Welcome to Learning Swahili Through Stories. Ziara yangu Kenya, my visit to Kenya. Jina langu ni Ahmed, ninatoka nchini Misri, katika mji mkuu wa Cairo. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu na ninasomea masomo ya utalii. Pia ninapenda sana kusafiri na kujifunza kuhusu nchi nyingine, watu, tamaduni na vyakula vyao. Mwezi uliopita nilifanya ziara ya siku 10 nchini Kenya. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kutembelea nchi ya Afrika Mashariki. Nilikuwa na hamu kubwa ya kuona mbuga za wanyama, kuzungumza Kiswahili na Waswahili na kuonja chakula cha Kenya. Niliondoka Cairo kwa ndege ya kimataifa. Safari ilichukua takriban masaa 6.5. Niliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Uwanja huo ni mkubwa na wenye shughuli nyingi. Nilipofika nilikutana na rafiki yangu Hassan ambaye ni Mkenya. Tulikumbatiana kwa furaha. Hassan alinisaidia kupata teksi na tukasafiri hadi kwenye hoteli moja nzuri katika mtaa wa Westlands. Nilipumzika kidogo kisha tukaenda kula chakula cha jioni. Siku ya pili, Hassan alinichukua kuzunguka Nairobi. Tulianza na mbuga ya wanyama ya Nairobi. Hapo niliona wanyama wengi kama tembo, twiga, pundamilia, simba, chui na kifaru. Tulitembea kwa gari maalum ndani ya mbuga na mwelekezaji wetu alituambia majina ya wanyama hao kwa Kiswahili. Nilimuuliza mwelekezaji, "Huyo ni mnyama gani mkubwa mwenye meno marefu?" Akanijibu, "Huyo ni tembo." Katika Kiswahili tunasema tembo. Nilisema asante, sijawahi kuona tembo kwa uhalisia katika maisha yangu. Siku ya 3 tulitembelea jumba la makumbusho la kitaifa. Huko niliona picha, sanamu na vitu vya zamani. Kulikuwa na sehemu ya sanaa ya kiasili, mavazi ya kitamaduni na ala za muziki kama ngoma na kayamba. Nilijifunza kuhusu historia ya Kenya kama harakati za uhuru, viongozi wa zamani na makabila mbalimbali kama Kikuyu, Luo, Luya na Kamba. Usiku wa siku hiyo tulienda kwenye maonyesho ya utamaduni katika ukumbi mmoja jijini. Kulikuwa na ngoma za kitamaduni, watu walivaa mavazi ya kienyeji na muziki wa taarab ulipigwa moja kwa moja. Ilikuwa ni burudani ya ajabu. Siku ya 4 tuliamka mapema na kuchukua basi la kusafiri hadi Mombasa. Safari ilichukua saa 7, lakini haikuchosha kwa sababu nilikuwa na furaha. Niliona milima, mashamba ya miwa, vijiji vidogo na watu wakifanya shughuli mbalimbali barabarani. Tulipofika Mombasa, tulikodisha gari dogo, teksi, na kwenda katika hoteli ya ufukweni. Nilishangaa kuona bahari ya Hindi kwa mara ya kwanza. Nilitembea ufukweni bila viatu. Nikasikia mchanga mweupe na laini chini ya miguu yangu. Katika hoteli moja tulikula vyakula vya pwani kama wali wa nazi, samaki wa kukaanga na kachumbari. Pia nilionja vitumbua, mabuyu na ubuyu wa barafu. Nilimwambia Hassan, "Chakula cha hapa ni kitamu sana." Akanijibu, "Karibu Kenya. Huku tunapenda ladha tamu na viungo vya asili."
Tulitembelea Fort Jesus, ngome ya zamani iliyo karibu na bahari. Tulijifunza kuhusu historia ya Wareno, Waarabu na Waingereza waliotawala Mombasa miaka mingi iliyopita. Kulikuwa na majengo ya kale na mapango ya siri. Tulitembea pia Old Town, mji wa kale, sehemu ya mji yenye majengo ya kihistoria, milango ya mbao ya zamani na watu wanaouza vitu vya asili kama vikapu, mikeka na mapambo ya mikono. Katika safari yangu yote, nilijitahidi kuongea Kiswahili. Nilijifunza maneno kama habari yako, ningependa chai, samahani, unaweza kunisaidia? Gari linakwenda wapi? Ninapenda Kenya. Wakenya walinipongeza kwa juhudi zangu. Wengine walinifundisha maneno mapya na walifurahia kuwa na mgeni anayejaribu lugha yao. Siku ya mwisho tulirudi Nairobi kwa treni ya kisasa, SGR. Nilikaa karibu na dirisha. Nikatazama mandhari ya Kenya, milima, miti ya mianzi na vijiji vidogo. Nilinunua zawadi za kumbukumbu kama vinyago, shanga na fulana zilizoandikwa ninapenda Kenya. Nilifurahi sana. Nilipanda ndege na kurudi Misri nikiwa na furaha kubwa na kumbukumbu nzuri. Ziara yangu ya Kenya ilikuwa ya kipekee, ya kujifunza na ya kupendeza. Nilijifunza kuhusu wanyama, historia, lugha na watu. Nimepanga kurudi tena siku moja na kutembelea sehemu nyingine kama Ziwa Victoria, Mlima Kenya na hifadhi ya Masai Mara. Kenya ni nchi nzuri sana. Karibu Kenya, hakuna matata.